Na mnikushukuru sana mtazamaji kwa kuendelea kubaki nasi. Mimi ni Faraja Sendegea katika Morning Trumpet, sehemu hii ya mada ya siku baada ya Beth Omara kukusomea taarifa habari na pia kukusomea magazeti. Wakati mimi nikiwakaribisha wageni wangu hapa studio na kuandaa sawa vijana wenye damu changa leo changamka. Karibuni sana. Asante. Na nilikudokeza mapema kwamba shuleni pamoja na kwamba mwanafunzi anakuwa darasani na malengo ni kujifunza na kupata matokeo. Lakini kuna mambo ambayo yanaweza yakahusianishwa na mfumo wake wa kujifunza kile pamoja na zile zinaitwa extracurricular activities. Yaani ni shughuli ambazo ziko nje ya mfumo kwa kawaida wa kujifunza. Na haya ni mambo ya kawaida. Unaweza kaita elimu ya kujitegemea wakati ule tukisoma. Lakini pia siku hizi tunazungumzia habari ya ubunifu ili kutumia uwezo wake wa ziada wa nje ya darasa kufanya kitu cha tofauti ambacho kinaweza kuongeza thamani shuleni kwenyewe au katika jamii. Sasa hili ndilo tunalolizungumza hapa tukijaribu kutafuta uhusiano wa mambo haya ambayo ni ya nje ya darasa yanavyoweza kumsaidia mwanafunzi kuongeza uwezo wake wa kufikiri na ubunifu. Na haya yanakuja katika kipindi ambacho taasisi ya Great Hope Foundation imekuwa ikiendesha tuzo kwa wanafunzi ambazo imepewa jina la Uwezo Awards. Na mwaka wa jana shule 20 zilishiriki na safari hii kuna shule 50 ambazo zimeshiriki na tayari washindi walipatikana Jumamosi tarehe 28 mwezi wa 10. Zoezi hilo lilifanyika kuwapa tuzo wanafunzi ambao wamekuwa wabunifu na kuja na kitu cha ziada nje ya utaratibu wa kawaida wa masomo ambacho kimeleta tofauti katika shule au katika jamii yenyewe. Sasa leo ninao wanafunzi hapa na mmoja kati ya waratibu. Karibuni sana, nitambue uwepo wenu. Isa Musa, karibu sana. Asante sana. Mratibu wa wapi bwana? Wa Temeke. Temeke. Yeah. Aha, kazi yako ilikuwa ni nini hasa? Kazi yangu ilikuwa ni kusimamia wanafunzi na kuwapa elimu. Sauti yako iko chini mpaka na wasiwasi ulikuwa unawasimamia. Ulikuwa unaogopa. Kazi yangu ilikuwa ni kuwasimamia wanafunzi na kuwasaidia katika kufanya huu mradi wa Uwezo Awards. Aha. Yeah. Haya, tunaye pia Mfaume Salehe. Karibu. Asante. Wewe ni mwanafunzi. Nikiona amevalia hivi na nakumbuka kwamba leo mtihani unafanyika. Hauko kwenye darasa la mtihani. Sio kwenye darasa. Nipo kwenye darasa la mtihani lakini sio kidato ambacho tunaenda kufanya mtihani leo. Aha. Yeah. Uko kidato cha ngapi shule gani? Sita. Nipo kidato cha 6 Temeke High School. Aha, Temeke High School. Yeah. Haya, tuna mdada hapa, karibu sana. Anaitwa Rahel Musa. Ungependa kuitwa Rachel au ni Rahel? Kivete sawa. Ah. Rachel na Rahel ni watu wawili tofauti. Ni kama Johnny na Johanna. Hapana, inakuwa tofauti. Eh. Ila Leto kwa Kiingereza, Rahel kwa Kiswahili. Okay. Yeah. Na zaidi unaitwa Rahel au Recho? Zaidi naitwa Rahel. Rahel. Rahel, wewe unatoka wapi, kidato cha ngapi? Mimi natokea Wireless Secondary School, nipo kidato cha pili. Naam, kabla sijawapa nafasi kutupa uzoefu wa mambo gani walifanya na mpaka akapata ushindi. Kwanza lazima tutambue. Kutoka Temeke. Shule 50 zilishiriki Uwezo Awards. Yeah. Na Temeke mlikuwa wangapi? Tulikuwa watu wa pili. Wa pili. Yeah. Wales? Tulikuwa watu wa tatu. Ah, leo hatuna mtu wa kwanza. Kwa bahati mbaya baadaye mtatuambia kwa nini hakuja mtu wa kwanza. Labda kabla hatujapata nafasi ya kupata simulizi ya kitu gani walifanya paka kikawapa nafasi ya ushindi na tafsiri yake katika maisha yao ya elimu iko vipi? Tutapata nafasi ya kukumbuka nini kilitokea wakati wa tuzo. Lakini kabla ya kwenda huko, nimpe nafasi coordinator, mratibu. Sasa hebu nisimulie vizuri. Zoezi lilivyoanza, kazi zako zilikuwa nini, ukafanya nini? Nipe story. Zoezi, kuna wilaya kama 5 hivi katika mradi wetu, ambao ni Temeke, Kinondoni, Ilala, Ubungo na Kigamboni. Kwa hiyo mimi mratibu wa Temeke, ambazo tulikuwa Temeke tuko watu wawili. Ni 10 na mwenzangu ambao tumesimamia shule kama 10. Mimi tumegana shule, mimi shule 5 na yeye mwenzangu shule 5. Mimi nimesimamia shule ya Temeke, Azimio, Wireless, Airwick na Changombe Sekondari. Kwa hiyo tunavyoanza mradi wetu, tunaenda kuwatembelea shule na kuwaelekeza jinsi gani kitu cha kufanya. Kwenye hii project tunazingatia vitu vifuatavyo. Kwa sababu katika taasisi yetu ya Great Hope Foundation, sisi hatuna hela za kuanza kuwalipa wanafunzi ili wafanye mradi. Kwa hiyo wanafunzi wanatakiwa wafanye mradi watumia wenyewe njia zao za kubuni ili wapate hela. Kwa sisi tunaenda tu kutoa elimu. Kwa mfano shule ya Zanaki mwaka jana walitengeneza viti na meza katika dispensary yao ambapo hela walizipata nyoo kuonyesha vipaji vyao mbalimbali na waliandaa bonanza shuleni kwao wakapata hela. Mfano mwaka huu Temeke Sekondari
wenyewe walipaka rangi majengo yao na kwenda kuwasaidia watoto yatima. Kwa wenyewe waliandaa bonanza, wakaandaa na vipaji, wakaonyesha vipaji vyao ndivyo wapatia hela ambapo wakanunua waka sasa rangi wakapaka shuleni kwao na vitu vingine kwenda kuandaa kuwasaidia watoto yatima. Kwa hiyo unapozungumzia Great Hope Foundation, sisi hatuhusiki, yani sisi tunaenda shuleni tunatoa elimu mbalimbali kuhusiana na miradi mbalimbali wanafunzi wafanye. Na miradi hiyo inatakiwa kuna... Hebu nipitishe kidogo kwenye hatua ya kwanza mpaka kwenda kwenye mradi. Unafanyaje? Na wewe ndio mratibu. Hatua ya kwanza... Na umesema umesimamia shule? Shule tano. Uh-huh. Ambayo ni Temeke, Wireless, uh-huh, Azimio na Airwick. Walau katika moja uliosimamia imepata ushindi. Imesimamia shule tano ambazo shule tatu zimepata okay ushindi. Zote tatu zimepata ushindi. Namba mbili, namba tatu, namba nne, namba saba. Kwa ni msimamizi bora, sio? Hebu nipeleke kwenye hatua zile. Kabla sijawapa wao wenyewe kunisimulia walifanya nini. Hatua ya kwanza kwenye project watakiwa waonyeshe hard working spirit. Kuanzia katika uongozi wa juu, hard working spirit. Yeah. Kwa maana gani? Yaani hapo wafanye kazi kwa bidii yani kama team. Sababu wanatakiwa timu hiyo na watu 20 wasizidi 20 katika timu. Hao ni wanafunzi. Tumewapeleka yeah shuleni kusoma. Yeah. Sio? Ndio. Sasa hilo limeingiaje, utaratibu gani mliutumia, hatua gani zika mpaka wakaamua kuchagua aina gani ya mradi? Nipitishe hey kwenye huo utaratibu. Ili shule iweze kupata tuzo izawadiwe, kuna vitu lazima ifanye ilimadi ili iweze kupata tuzo. Mm-hmm. Kwanza waonyeshe hard working spirit nilokuambia. Mm-hmm. Pili waangalie sustainability of the project, yani mradi wao na una impact gani kwa jamii. Mfano unaweza katika impact kuna long impact na short impact. Yaani kuna yani matokeo muda mrefu na muda mfupi. Mfano unavyoenda kuwasaidia labda watoto yatima, si ndio? Unaweza ukasaidia watoto yatima, unaweza unanunulia nguo, unga, vita, watakula, watavaa nguo zitachanika, watakula vitu vitaisha. Hiyo ni short impact. Ila kwa mfano unavyoenda kupaka rangi au unavonunua vitabu au unavyosaidia wagonjwa. Yaani hapo hiyo unavyoenda kupaka rangi katika kwa mfano shuleni kwenu au unavonunua vitabu, hiyo ni sababu utasoma mimi, atasoma mtoto wako, atasoma mwanao, hiyo ni short impact. Kwa hiyo short impact au long impact. Kwa hiyo hapo tunavyoangalia ipi na long impact katika kwa jamii project ambayo ndo tunaweza kuiaward. Mfaume. Mambo vipi? Fresh. Habari ya Temeke? Ah, salama. Hebu nisimulie kidogo, ninyi mliingiaje kwenye mchakato na naambiwa ni mara yenu ya kwanza na hongereni kwa kupata ushindi. Asante. Mlikuwa watu wangapi? Nipe simulizi kidogo. Kwenye zawadi tulikuwa watu wapili. Na vitu ambavyo tulifanya mpaka tufanikisha kupata awards. Yaani tuliandaa kitu. Mliingiaje kwenye shindano? Tuliingia kwenye shindano. Kuna mwezi wa tatu mwaka huu ndio walifanya uwezo wa kufanya launching Makongo. Ndio tuvenda kuzuria pale. Kwa tulipata barua shuleni tumealikwa kwenye launching Makongo. Kwenda pale ndio tukaambiwa na sisi tume be invited kwa tia uwezo awards. Katika shule 50 Temeke tupo. Kwa tukapewa kama kicheti kile cha kualikwa uwezo awards. Baadaye tushiriki uwezo awards. Kwa tangia mwezi wa tatu mpaka mwezi wa 10 au 9 ndo muda ufanya project. Kwa hiyo nikakaa na cabinet yangu, sababu ndo nilikuwa kiongozi katika ile cabinet. Tukaja tukashauriana tufanye nini madi, sababu sisi sasa hiyo cabinet ilitokea wapi? Hiyo timu yako ibuka shule nzima ilikuwaje? So shule nzima. Uh-huh. Sababu mimi mimi nilikuwa ni GS wa Temeke High School. GS nini? General Secretary. Kwa 7 tusha staff, sababu kwa 6 tumeachia wengine. Kwa hiyo nilikuwa rahisi sana mimi kupata watu ambao nilifanya nao kazi nzuri. Kwa sababu ni club ambao tulifanyia kazi ni club ya Union Clubs. Tulifanyia kazi ya project. Kwa hiyo nikawa mimi rais, sababu watu wangu najua nikawa rais katika timu ya watu 20, nimchukue fani fanye nitupa ile. Wewe ndio uliamua tu kwamba huyu awepo. Kwa hiyo ukatengeneza timu ya watu ngapi? Yaani tutabidi watu 20. Katika shule. Yeah, kwa kila shule uwezo wa ward team ya watu 20. Yeah, timu ya watu 20. Wasizidi watu 20. Wasizidi. Yeah. Sasa mimi cha kufanya, sababu lengo langu wote sisi lengo letu la uwezo la kushiriki uwezo ni kushinda. Ndio kwa kile tutameki kushinda uwezo arts, ndio kwa lengo letu na tukafanikiwa. Cha kufanya nikaambia tusikie nienda kwenye UN clubs, nikaambia hivi, yani mimi tumeambiwa tuweke watu 20, lakini katika watu 20 siwezi kuandika jina katika timu watu 20 bila kuwa na idea ya kufanya kitu gani. Imani kuandika kwenye timu. Kwa hiyo baada ya kama mwezi mmoja hivi, kwa sababu tunasubiria wa nini leo, tukaenda likizo mwezi wa 3 tukarudi.
nikaanza kupata project nyingi watu wangepiga karatasi bwana tupige project ya mazingira mwe project ya hivi kwa nikakusanya project kama 10 hivi. Kwa hiyo wewe uliweka kigezo cha mtu kuingia katika timu. Kigezo kilikuwa lazima uwe na idea kufanya project. Uwe na idea, uwe na wazo la mradi. Tufanye nini? Mpaka tushinde kwenye hizo awards. Kwa tukapata idea kama 10 watu walijitahidi kidogo. Sasa wale watu ambao walileta zile award nini zile project ndio wale watu ambao walikuwa kwenye timu ya kufanyia project. Ehe. Kwa wale watu tukakaa nao, tukajadiliana tufanye hiki. Tukasema sawa. Sasa shida ilikuwa kwenye kupata funds. Tufanye nini mpaka tupate funds? Na project ambayo tulikubaliana ni tusaidie timu ambayo zilikuwa na uzito kidogo, saidia timu na tupake rangi majengo ya shule. Tusaidie yatima na kupaka rangi majengo ya shule. Tufanye ndio huo mradi uliopita. Eh, ndio mradi ambao tulifanya sisi. Kwa hiyo issue ikawa sasa tunapataje pesa? Tunapataje pesa? Na hao yatima tunawasaidia. Shikilia hapo, twende kwa Rahel. Rahel habari? Salama. Uko sawa? Yeah. Wewe ulikuwa nani kwenye timu na ilikuwaje nyinyi mlitumia vigezo gani? Hebu nisimulie kidogo. Mimi kwenye timu nilikuwa kama katibu mkuu. Pia tulitumia vigezo mpaka tuwapate watu ambao wanaweza tukapata project, watu ambao watatusaidia katika project yetu. Ilikuwa kila mwanachama ambaye alikuwa anataka kujiunga kwenye hiyo kwenye timu kama timu lazima alikuwa anatakiwa aje pale anasema tufanye project gani na kwa nini tunafanya hiyo project. Tuliwapata wachache kwa sababu watu wengi walikuwa nakimbia kufikia baadhi ya project, watu wengi kwa wagumu sana. Kwa hiyo sisi kama sisi tulikaa viongozi wa UN tukisaidiana na viongozi wa shule, kwa sababu pale shule nilikuwa kama katibu mkuu pia shule na pia kujumlisha katibu mkuu wa UN, ilikuwa sio ngumu sana kupata viongozi ambao tutafanya project. Kwa hiyo tukasaidiana na tukapendekeza kwa project ya ujenzi wa ukuta itakuwa nzuri, kwa sababu pale kwetu tumekaa karibu sana na mitaa mingi na shule haina fence. Kwa hiyo tukiweka fence itafanya wanafunzi wengi wao wanatulia mule mule shule, hatakuwa wanatoka nje na tutaepuka mambo mabaya. Kwa hiyo ni hivyo. Kwa mradi wenu nyinyi ukawa ni kujenga uzio, unaweza kusema uzio kuzunguka shule. Mm-hmm. Okay. Haya. Bila shaka kama producer atakuwa amekuwa sawa, nitaka turudi pale wakati tuzo zikitolewa, mambo yalivyokuwa wakati ule na mratibu wa uwezo wa watu au Great Hope Foundation miongoni mwa watu waliozungumza. Na labda tusikilize kwanza kilichojiri siku hii alafu tutarudi hapa. Aha, naambiwa bado haijakaa sawa. Haya, turudi kwako Mfaume. Mlipata wapi pesa? Sasa kwa nimepata pesa hapo ndio tulipata changamoto kubwa sana na sitoweza kusahau katika maisha yangu. Mhm. Yaani kupata pesa za kufanyia mradi ilifanya ni tu abnif sana. Kwa tukakaa tukasema kwa hiyo tusiwe na kitu tukaa kama Sport Bonanza. Yaani tuisite Sport Bonanza, tuite Temeke Bonanza. Temeke Bonanza. Hiyo Temeke Bonanza tukashauriana sababu tulikuwa na mwalimu mlezi ambaye anatolea sisi watoto wa Unicrafts. Tukashauriana na mwalimu akasema hiyo Unicraft nini Temeke Bonanza iwe katika form 1 mpaka form 6. Wote wasio katika kushiriki mawe mashindano. Pia tukapata support nyingine ya mwalimu wa michezo shuleni na kusema kitakuwa kizuri sababu sisi tunafanya Sport Bonanza form 5 bado hajafika shuleni. Kwa mwalimu wangu akasema itakuwa kitu kizuri sababu natafuta timu ya shule form 5 wakija tunajumlisha katika Temeke Bonanza ili tupate timu ya shule. Kwa hiyo tukapata support mbili kwa yani sisi ghafla ni bila kutegemea sisi kati nini kama tutafanikiwa hivyo. Sasa baada ya kuandika hiyo kitu tukasema hivi basi kama wote ambao mnataka kushiriki katika Temeke Bonanza kuanzia form 1 mpaka form 6 inabidi mtoe kiasi ambao mshiriki katika haya mashindano. Na kwa hiyo tukafanikiwa. Sasa siku ambayo tukapata mshindi sababu tuliendesha kama mwezi mmoja, siku ambayo tunapata mshindi wa Sport Bonanza tukaja na idea nyingine. Sasa kwa jinsi tusifanye sherehe hivi, tukamkabidhi mtu kombe na watu wakaonesha talent, labda kuna stand up comedies tukafanya, wakafanya fashion show kama models wakafanya nini sababu kuna vipaji mbalimbali watu waimbe. Sema basi sawa. Sasa tukuandaa ile sherehe tukafanya kila mwanafunzi ambaye anataka kushiriki mule au aingie kuona mtu anapewa awards atoe shilingi 500. Kwa ikawa rahisi na sisi tunajiongezea funds. Kwa paka ikapelekea mshindi sababu alitokea form 5. Mshindi akapata trophy ya shamani 70,000 zile kama wanaochukua ni washindi na shilingi 50,000 akabidhiwa na mwalimu mkuu. Kwa hiyo ikafanya hivyo, hiyo tukafanya tukapata funds ya kufanya project
na pia sasa hizo pesa alizopata mshindi zilitoka wapi? Hizo pesa alizopata mshindi sababu kila timu ambayo iko inaingia sababu form 1 ikiingia form 1 sababu Temeke ina jumla kama wanafunzi 2200 na huko. Kwa hiyo kama form 1 tukasema form 1 ukiingia kwenye haya mashindano watoe shilingi 30,000. Ndio form 2 hivyo hivyo. Ila kwa advance form 6 na form 5 wali kidogo ilizidi. Kwa hiyo tukasema kila combination itoe shilingi 15,000. Kwa hiyo tukapata la nyingi sana. Unaona? Kwa hiyo ndio ikapelekea tumpe hela mshindi wa kwanza na watu ambao wali perform siku ile zile comedy show walitoa talent zao. Wakapata zawadi. Wakapata zawadi mdogo mdogo. Alafu tukasema sababu hiyo hela ambayo tungepata ndio hii haitoshi. Tukasema kwa jinsi tusifanye kitu kingine sababu na ile hela ambayo tulipata pale kwenye Sport Bonanza tukaichukua tena tukaanzisha kitu kinaitwa ID holders ile vitambulisho vya kubebea nini kamba za kubebea vitambulisho. Sababu kuna shule nyingi ambao wanavaa kamba za ndio kwa shule zao na chini wanavaa vitambulisho. Sasa sisi Temeke tukawa tuna sema jamani tusifanye hiki kitu. Tukachofanya tukasema tufuatilie tu zile wanavyo print wanavyo yani kila kitu mpaka wanavyonunua nini. Kwa hiyo ukawa ni mradi wenu mwingine. Tukawa mradi mwingine upata hela. Kwa hiyo tukafanikiwa vyote tukapata kamba wanaponunua kamba wanapo print wanaponunua hivi chini vyote. Haya asante. Isa umekaa kimya kidogo. Wewe ndio ulikuwa mratibu. Yeah. Tupe uzoefu wa kazi yako ya kuratibu ilivyokuwa. Katika hizi project kitu gani ulikuwa unajifunza wewe mwenyewe binafsi mpaka hawa jamaa wakapata ushindi? Kitu cha kwanza nilichokuwa najifunza mimi ni katika kujitolea. Sababu kujitolea ndio kitu cha muhimu sana. Sababu wanafunzi wana changamoto kubwa sana. Sababu sisi tunapoenda shule tunategemea kupokelewa vizuri lakini unakuta sometimes unaenda shule kwenda unaambia kabisa bwana mwalimu unaongea na mwalimu maana walimu nao sometimes kwenye shule wanakuwa hawana ushirikiano na sisi hapo. Sababu mwalimu ni daraja kati ya sisi na wanafunzi. Kwa tunaenda pale tunaambiwa na walimu leo tunakuja shule kuja kutoa seminar hiyo kuhusu uwezo wa watu. Kwa unapoenda pale kuna shule nyingine unakuta kabisa wanakaribisha vizuri lakini nyingine unakuta hawakaribishi vizuri mazingira yanakuwa sio mazuri. Mwisho wa siku ndo tunaanza sasa kuwapa idea wanafunzi. Mfano unakuta wanafunzi wanakuwa na idea nyingi sana naweza kufanya. Mfano kama Temeke wenyewe kuna vitu vingi sana. Lakini mwisho wa siku tukaambiwa nafanyeni hivi. Haya tutarudi kwa Isa. Tutaenda mapumziko mafupi. Hii ni Morning Trumpet. Asante. Leo nina wanafunzi hapa kuzungumzia masuala ya ubunifu kama sehemu ya kuongeza tija katika mifumo yao ya elimu. Ovaro. Country coordinator. Shikamo. Marahaba.
Naam, tumerejea baada ya mapumziko mafupi hapa studio. Ninaye Isa Musa, Mfaume Salehe kutoka Temeke shule sekondari, lakini pia tunaye Rahel Musa kutoka Wallace sekondari. Hizi zote ziko Temeke. Yeah. Ambao hawa ni washindi, mshindi wa kwa wa pili, wa pili na watatu katika tuzo za Uwezo Awards. Uwezo Awards ni tuzo ambazo ziliandaliwa maalum kabisa kwa pafusa wanafunzi wa shule za sekondari kuje na mawazo ya ubunifu nje ya utaratibu wa kawaida wa masomo yao, ili waje na mradi ambao unaweza ukaleta tofauti katika jamii ukiwashughulisha wao wenyewe kuja na mawazo bunifu, lakini pia masuala ya uongozi na kadhalika. Sasa hapa tuna washindi, mshindi wa kwanza na wa pili, mshindi wa pili na wa tatu. Lakini pia tuna mratibu wao alikuwa anawasaidia. Lakini wakati ule wa shughuli ya kutoa tuzo, mratibu wa kitaifa wa Uwezo Awards huyu anaitwa Noele Mauvi alizungumza na watu wengine pia wakazungumza, akiwemo mgeni rasmi ambaye ni mbunge. Labda tuone baadhi ya watu waliozungumza wakati ule wa tuzo tarehe 28 mwezi wa 10 pale Duse, kwenye chuo cha walimu pale hapa Dar es Salaam. Ni dhamira kuu ni kuwasaidia wanafunzi kuwajengea mazingira ambayo yatawasaidia wao kujitambua na kujua uwezo wao waliokuwa nao nje ya vile vitu ambavyo wanafanya darasani. Hatusemi kwamba wasisome, hapana, wasome kwa bidii, wafaulu, lakini muda wao wa ziada wautumie kuendeleza uwezo ambao wanao, ambao unaweza ukawa hauonekani darasani moja kwa moja. Huko mmoja tulikuwa tuna shule 50, na shule hizo zilipaswa kufanya miradi ya kijamii, watumie vipaji vyao, watafute fedha, wafanye miradi ya kijamii. Shule 12 zimefanya vizuri sana. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwamba wanafunzi waliofanya huu mradi kwa shule hizi 12, mchakato wa miezi 6, kuna mambo wamejifunza, kuna mambo wameyaona, na imewasaidia kubadili fikra yao za kwamba mimi siwezi kulalamika. Watakuwa ni watu wa kuchukua hatua na kujiendeleza zaidi kuliko kulalamika. Shule 12 ambazo zimepewa tuzo ni shule ambazo zimekizi vile vigezo na masharti ambayo sisi tuliviweka. Katika huu mradi kuna vitu na viangalia. Kwa mfano, wanafunzi wanapaswa kutumia vipaji vyao kutafuta fedha, wakipata fedha wafanye mradi. Kwa hiyo katika kutumia vipaji vyao, kuna wale wanafanya labda vitu viwili, vitatu, ubora kile kitu kilichokifanya. Tunaangalia pia yale mambo walioyafanya, wamejifunza nini. Hiki ni kipengele cha muhimu sana. Lakini pia lile jambo la kijamii walilofanya, ama ni kupaka rangi shule, kupaka rangi mbao, ambacho amkifanya ina impact kwa kiwango gani. Kwa hivyo ni vitu ambavyo vinatusaidia sisi mwisho wa siku tunawapa majaji, wanaangalia huu mradi waliofanya wanafunzi wamefanikiwa kwa sababu walifanya 1, 2, 3, 4, 5. Kwa majaji wanakuepo, wanatoa maxi, wanaopata zaidi ya 50 ndio wale ambao tunasema kwamba wamefanya vizuri na wanapoa tuzo. Kuna changamoto kubwa ya ajira. Na hii changamoto pia ni kama vile inasukumwa sana na uwezo wetu wa shule zetu kutoa elimu inayosaidia wanafunzi kujitambua, yani kujua uwezo wake wote aliokuwa nao. Ni vizuri kupata A biology, A mathematics na masomo kama hayo. Lakini je, uwezo mwingine ambao mimi ninao, kuimba, kucheza, kuhamasisha, kuongea, kuruka kamba, kukimbia, ninauonyeshia wapi nje ya darasani? Kwa hiyo kwa sababu huu uwezo hauonekani darasani, wanafunzi wengi hawauendelezi. Wakifika kwenye soko la ajira, hata kama huu uwezo unalipa, ni kama vile wanakuwa hawana ujuzi wa kutumia vile vipaji vyao na uwezo wao. Kwa huu mradi umekuja kuhamasisha wanafunzi kwamba bwana, somo kwa bidii ndio, lakini uwezo wako mwingine uliokuwa nao usiutupe, usiupuuzie, uendeleze. Baada ya masomo darasani, fanya kitu ambacho kitaendeleza uwezo wao. Hilo ndio lengo kubwa la mradi. Malengo ya mradi yako matano. Lengo la kwanza kabisa kuwapa wanafunzi jukwaa kujitambua, kujua mimi najua nini, mimi naweza kitu gani. Lakini lengo la pili ni kujifunza uongozi. Hawa wanafunzi wanakaa wenyewe, wanaamua wenyewe, wanapanga wenyewe na wanafanya mradi wenyewe. Walimu wanawashauri tu. Kwa hiyo hapo unaona kabisa kwamba wakifanya mradi mwanzo mpaka mwisho, ina maana kwamba imewasaidia kujifunza uongozi. Pia kujifunza kuwajibika. Watu wote wajifunze dhana nzima ya uwajibikaji. Kwamba ninapoona changamoto, kama kuna jambo ninaweza kulifanya, basi nilifanye. Tusio tu watu kulalamika kila siku nalalamika. Je, yale mambo ambayo unaweza kuyafanya umeyafanya? Jambo la nne ni kujifunza kuwa watu ambao wanaweza wakafanya mambo mengine ya kijamii. Wanaofanya hii miradi leo wakiona wamefanikiwa, wanaweza kufanya mahali pengine. Lakini jambo la tano pia tunaangalia namna ya kuweza kusaidia kunoa huu uwezo wao, ili wakitoka nje ya shule waweze kuwa ni watu ambao wanaweza wakautumia na wakazaa matunda. Naitwa Mboni Mhita, mbunge wa jimbo la Handeni vijijini.
lakini pia makamu mwenyekiti wa jumuiya ya umoja wa vijana chama cha mapinduzi na mjumbe wa halmashauri kuu NEC ya chama cha mapinduzi. Nimekuja leo kama mgeni wa heshima kwenye shughuli hii ambayo wenzetu wa Great Hope Foundation wameifanya, lengo likiwa ni kutambua, kuonyesha uwezo na kuchukua hatua. Mimi ambavyo nimeichukua ni kwamba ni process ya kuweza kutambua vipaji lakini pia kuvinoa ama kuvicultivate. Na tunajua kwamba serikali hii ya awamu ya tano ambayo iko chini ya jemedari wetu Rais John Pombe Magufuli iko mstari wa mbele sana kuweza kuhangaika na kuhakikisha kwamba ajira zinapatikana. Mheshimiwa Rais ameonyesha mfano wa kuigwa kama mnavyoona haya masuala sasa hivi ambayo yamekuwa yakiendelea ya vieti na pia kuangalia wale ambao wamegushi umri. Yote ni kwenye harakati kwanza ya kuweza kucreate space ili vijana waweze kupata ajira. Lakini pia kupitia wizara ya ajira, kazi na watu wenye ulemavu ambao iko chini ya ofisi ya waziri mkuu, serikali imeendelea ku identify ama kutambua vipaji na kukuza. Na kwa sasa hivi wana projects ambazo wanashirikiana na VETA pamoja na Don Bosco. Lakini mimi pia kama kiongozi wa jumuiya ya umoja vijana, sisi tuna kitu tunaita chipkizi. Na katika awamu ile ya chipkizi ndio ambayo tunatafuta na kutambua vipaji. Lakini baada ya kutambua vipaji pia kuweza kuvinoa, kuvicultivate. Na tunao wengi tu ambao kwa sasa hivi kwa kusema kweli wamefanikiwa. Nini maana ya kipaji? Si mbadala wa elimu lakini ni plus one. Vijana wana haki ya kupata elimu lakini pia wana haki ya kuweza kutambua vipaji vyao ambavyo katika dunia ya leo tumeona kuna baadhi ya watu kwamba wanapata kipato sio kutokana na elimu tu waliokuwa nayo bali vipaji. Tuna ma MC leo tulikuwa na motivational speakers hapa, tulikuwa na Alan, tulikuwa na MC Luvanda ambao hakika tumejionea wazi kwamba ni vipaji vyao ndivyo ambavyo vinawapa elimu. Na kutokana na changamoto sasa hivi ya ajira duniani, dunia sasa hivi imedivert, tunaona an alternative route pia ni kuhakikisha kwamba vijana wanahimizwa kutambua vipaji vyao na kuvijengea uwezo ili waweze kujiandaa kwa maisha yao baadaye. Kwanza tusipuuze vipaji, lakini pili umegusia mtoto wa kike. Kwanza mtoto wa kike ni mama ambaye amemleta baba na mama hapa duniani. Kwa hiyo la kwanza, lakini la pili tumejionea dhahiri jinsi ambavyo watoto wa kike wakiaminiwa na kujengewa uwezo wanafanya miujiza. Leo hii Tanzania tuna makamu wa rais ambaye ni mwanamke. Ninaamini iko siku tutakuwa na rais ambaye ni mwanamke. Tuna marubani. Kuna Hilda Ringo ambaye ni rubani anarusha ndege tena kubwa tu. Tuna walimu, tuna maengineer, tuna makatibu wakuu. Hakika kazi kubwa kwa wazazi ni kuweza kuwajengea uwezo na kujiamini, kwa sababu kazi kubwa inaanza kwa wazazi majumbani na walimu. Pale mzazi asipochukua nafasi yake na kumjenga mtoto, hata akirudi kwenye jamii anakuwa confidence inakuwa inapotea. Kwa majina naitwa God Bless Gideon, natokea shule ya sekondari Mugabe. Sisi ni washindi wa kwanza katika uwezo wa watu zotolewa na Great Hope Foundation. Sisi tulifanya project ya tulikuwa katika categories tatu: economic, social na environment. Katika environment tulifanya kitu cha kutengeneza mazulia ambayo tulikuwa tunakusanya vitambaa kutoka kwa mafundi nguo, vile vitambaa vivyo wanakatakata kwa ajili ya kutupa, ambapo sisi tuliona kama ni uchafu vinachafua mazingira. Tukaamua kuvichukua hivyo na tukaanza kutengeneza mazulia. Lakini haikuwa, yani ilikuwa ni rahisi sana kwa sababu hatukutumia gharama kubwa ya kutafuta mtaji, kwa sababu tulikuwa tunatumia viroba, misumari na vitambaa tu ambavyo vyote vinapatikana katika mazingira yetu. Kwa hiyo hivi tulivyomaliza kutengeneza hayo mazulia, kila zulia moja tulikuwa tunauza shilingi 15,000 kwa walimu pamoja na jamii lotuzunguka.
Pia tulivyofanikiwa kupata hizo hela tukaanzisha mradi wa kilimo pani agriculture nyuma ya laboratory ya physics. Tulilima kunde, bamia, majani ya maboga na kunde. Baada ya hapo katika ile mauzo tuliyopata tukaanza fungu moja la mboga mboga shilingi 500 au 1000. Katika hayo mauzo tuliyopata tukajumlisha na ile mauzo ya tukajumlisha na mauzo yale ya mazulia jumla tukapata shilingi 300,000. Laki tatu hiyo tukaitumia kwenda kufanya social categories. Tulitembelea tuyatima ambacho kituo chake kipo huko Sinza. Tulinua sukari, penseli, vitu vingine kwa ajili ya watoto, nguo, madaftari na baadhi ya vitu vingine, ndoo za mafuta, soda na biskuti ambayo tuliwapelekea na tukaingia katika categories ya social. Kwa hivyo ndivyo tufanya hadi sisi tuka the winners first katika uwezo award. Hao ndio walikuwa washindi wa tuzo za uwezo, ndio namba moja. Yeah. Hey. Ongera, mambo yalikuwa mazuri inaonekana. Haya, hebu tupeni ile mood ya shughuli yenyewe ile kwenye sherehe ulikuwepo, sio? Haukuwepo wewe. Wewe ulikuwepo? Tumekuona pia. Hali ilikuwaje, utuambie? Hali ilikuwa so nzuri kwa kweli. Kwa nini? Sababu kuna baadhi ya shule walikuwa wanapoa nini certificate ile wameshiriki. Sana nikasema sasa itakuwaje? Project tumefanya. Yani unaogopa? Naogopa. Kuogopa siogopi. Yani kitu kwa kizu, ni so sisi tuangalie umepata awards. Umejifunza nini kupitia uwezo awards? Unaweza kupata awards ila hujajifunza chochote. Nikasema ndio nimejifunza kupitia uwezo awards, lakini wale watu tunajuaje kama nimeshiriki uwezo awards afu na nimejifunza? Ndio pale sasa ni yani kwa siogopi, lakini kwa natetemeka sasa, nimetokea tumeshindwa itakuwaje? Na bahati nzuri tukafanikiwa. Tumekuwa tukisikia hapa wazungumzaji wengi wanasema habari ya ubunifu. Wasiwasi wangu ni kwamba huo ubunifu huo mnaoutumia hawezi kufunika sasa shughuli za masomo ndio mkajisahau kabisa. Rahel. Hapana, ubunifu huo tunaotumia haufuniki chochote kuhusiana na masomo yetu. Mm-hmm. Kwa sababu tuna muda maalum wa kuendesha hizo vitu tunavyofanya, na tunakuwa tuna muda maalum pia walimu wanakuwa wanatufundisha sisi ambao tulishiriki katika hizo vitu kwa ajili ya kubuild up development. Nyinyi mlifanya nini hasa wale si secondary sasa? Sisi tumesaidia katika ujenzi wa ukuta usio. Nataka nikione kipaji kwenye ujenzi wa ukuta. Sisi kipaji chetu kiko pale kwenye ulimaji wa mazao ya biashara. Tuko tuna ulimaji wa mazao. Mazao ya biashara, ulima yeah. Pamba. No. Na kahawa. Mboga mboga, tulima mboga mboga. Tulima hohoho, karoti. Ndio mboga mboga zenyewe. Ya, matembele, spinach. Pia tuko tuna spray dawa za madoa na sabuni. Ngoja, hebu tutaratibu. Ilikuwaje yani mkaanza kulima? Na shamba mlitoa wapi? Shamba kama shamba shuleni kwetu kulikuwa na sehemu kidogo, na ndio maana tukajiuliza kabla tujaanze, tukajiuliza hivi sehemu ilikuwa hapa haitumiki, haina kazi, nini tufanye? Lazima kuna kitu kinaweza kikafanyika hapa. Je, tuweke garden tuosika kama Umoja wa Mataifa? Hapana, kuna kitu tu inabidi tufanye. Tukasema nini, tukakaa kama sisi kabla ya uwezo awards kuanza, sisi tayari tuko tunajiuliza kusana ile sehemu, na tuko tayari tuna wazo la ujenzi wa ukuta kabla ya hizo tunzo hazijaanza take place. Kwa hiyo tukasema hapa itakuwa better tukianza mazao. Tukaika mazao. Mazao gani? Mazao ambayo watu chukua muda sana kukua na kuvunwa. Kwa hiyo tukasema tuwekeni mboga mboga kwa sababu haitatumia bei sana, pia haitatukatisha muda masomo yetu, kwa sababu mfano kilima pamba inachukua muda sana. Kwa hiyo kwanza shamba lenye la pamba unalo wapi eh? Mkaamua kulima mboga mboga kasehemu kadogo. Kasehemu kidogo tu tukalima mboga mboga pale, then tukavuna, tukaanza kufanya supply kwa walimu pale mwantilia pale nje majumbani kama hivi, kunakuwa mtu anazipeleka, kunakuwa na connection mawasiliano. Nahitaji mboga, then kuna mtu kabisa na shift kwa huyu mchumaji na wao wanakuwa ma supplier. Very interesting. Kwa hiyo ninyi wenyewe ndio mlikuwa mnachuma, mna supply? Sisi wenyewe. Sasa muda gani? Ndio wasiwasi wangu, sasa ngapi mnapeleka? Just
kuna kuwa na muda kama hivi asubuhi tayari kwa mtu kashafika, yani kazi yake ni kuchuma before muda kuingia madarasani, muda kuchuma tunakaa zeni. Kuna mbaba alikuwa tulikuwa tunamlipa, alikuwa anatusaidia tu kama wanafunzi wake kama watoto zake kutuchukulia, kwa hiyo anachukua kama watoto wake tunamlipa hizi mboga peleka sehemu fulani zinatikia sehemu fulani, kwa hiyo anapeleka zeni anapewa payment tunamlipa na sisi anatuletea ile pesa kwa sababu tulikuwa tunamwamini pia. Kwa mwisho wa siku ukuta ndo kama hivyo bado kidogo sana tumalizie. Ah, bado mnaendelea? Tunaendelea bado. Ah, ukuta wenyewe gharama shingapi? So gharama sana hivyo hivyo kwa sababu tulipata pia wadau wengine ambao waliongezeka. Sisi kama sisi tulipata ₺300,000. ₺300,000 hizo tukaongea na mwalimu mkuu, tuongea na guardian wetu Saelki, akasema kuwa hii ₺300,000 sio ndogo kwa sababu umejitahidi sana. Kwa hiyo tuongea na mwalimu mkuu tutapata nilio wengine kwa wadau kama Sumatra ilitusaidia pia katika ujenzi wa ukuta. Lakini walau wazo leno. Wazo leno. Sasa nataka nisikie kwenu wote, umejifunza nini kwenye uwezo award wewe binafsi Isa? Mimi kama mimi mnatibu, mimi kwanza nimejifunza kujitolea. Cha kwanza kabisa kujitolea, jambo la msingi. Cha pili, sauti yako iko chini kidogo. Cha kwanza kabisa nimejifunza katika kujitolea. Kujitolea ni kitu ili ufikie malengo yako baadaye au uweze kufanikiwa kupata connection mbalimbali, ni lazima ujitolee. Iko cha kwanza. Cha pili, huko kujitolea umekuona vipi? Nipe mfano halisi katika mchakato wa uwezo wote. Kujitolea. Na nione namna gani huko kujitolea kunavyoweza kukusaidia. Mfano kama mimi mratibu wa Temeke. Sisi tuna kwa mfano kama sisi ma coordinator kujitolea sababu taasisi yetu kama nikwambia mwanzo haina. Sawa. Kwa hiyo umejitolea. Tunajitolea. Kwa hiyo unajitolea unaenda mashuleni kama hivyo sababu kama sisi tuna kazi nyingine lakini tunajitolea tunajitanga kabisa muda huu hapa wa kwenda mashuleni kwenda kutoa elimu hivyo hivyo japokuwa tulipo lakini ndo tunafanya hivyo hivyo kazi ya kujitolea. Limadi tunakamilisha kazi mshosi kama hivyo wanafunzi wanafanikiwa wenyewe. Kwa hiyo sasa huko kujitolea? Kunaweza kukusaidia. Maana mwisho siku wewe unahitaji hela bana unaishije sasa? ili ufikie malengo lazima kwanza uanze watu wote mbalimbali wafanikiwe, lazima kwanza aanze kwa kujitolea ili aende kufanikiwa same plan. Hauwezi tu kutoka tu from nowhere uende tu kufikia sehemu ya juu. Kuonda hivyo hivyo watu wote naona walofanikiwa lazima kwanza ameanza kujitolea, mwisho wa siku akaja wakapata connection mbalimbali kutokana na kujitolea. Mwisho wa siku wakafanikiwa. Wewe mwenyewe unajiona mtu wa aina gani baadaye kupitia kujitolea? Mimi. Mimi najiona ni mtu mmoja mjasiriamali mkubwa sana baadaye. Kutokana na hivi kujitolea sababu napata connection mbalimbali. Sababu kama mimi hapa napojitolea naenda shuleni najua na wanafunzi mbalimbali kama hapa Mfaume najua na naye wireless shule mbalimbali natembelea, kwao walimu wanakuwa wananijua nini kila, kwao uwezi jua baadaye ndio kwa kwa mfano naweza hata nikiona biashara zangu mwenyewe naweza hata kupitia haya mashule naenda naambia wana walimu mimi na wewe umesoma vitu gani? Umesoma vitu gani? Mimi nimemaliza form 6 Makongo pale sekondari. Nisoma HGK. Haujaendelea na yes, ndo sasa hivi tarehe 28 ndo tunaanza vyuo mwaka huu tunaingia naingia mwaka huu. Kwa hiyo ni msome wa chuo kikuu mtarajiwa hivi karibu. Uwezo wa what? Mfaume, imekusaidiaje binafsi? Yaani uwezo wa what kwa mimi naona sana. Alafu yani imeniongezea cha kwanza uwezo wa what imenisaidia kutambua kazi yangu ni nini. Yaani nilikuwa nasema sababu nasoma IGM kwa sababu bwana nikimaliza nitaenda kusoma chuo, nitaenda kusoma uchumi nini sawa. Lakini kwenye kushiriki hizo awards imenitokea ghafla kupenda ujasiriamali. Yaani nimetokea ghafla kupenda ujasiriamali. Alafu naona yani nikifanya kazi ya ujasiriamali sababu kwenye kazi unaona ujasiriamali kama taaluma hivi au basi tu. Yaani nimeochukua ujasiriamali kama taaluma. Kwangu mimi nimechukua kama taaluma na malengo yangu kwenda chuo nikausoma ujasiriamali nitapenda. Yaani nimeona sababu tumepata idea zaidi ya kupata funds ya kufanya project na vitu kama hivyo. Kwa hiyo nasema nikiwa mjasiriamali kwa hiyo nitakuwa na idea nitafanya vitu mbalimbali hadi nipate pesa na nifanye project zingine. Alafu cha pili imeniongezea tena platform zingine niwe na network nyingi. Sababu nikiangalia mimi ni mwanafunzi form 6. You never know nimemaliza form 6 haya sijachagua jeshini nitafanya nini. Bwana sasa kama hivi imeniongezea network najua na Isa najua na Madam Noel.
So inaweza madam Noela tunafikiria chochote labda kamalize ndio form 6 na kijana ambaye kwa anajituma kwa ndio awards. Labda nimchukue afanye kitu hivi afanye kitu na kiki. Sababu imetuongezea tena kuwa na connection nzuri na watu. Pia Wezo Awards imenielezea mimi, yani imeniletea malengo ya kuwa fanya kazi ya kujitolea baadaye malipo yake ni nini. Kwa sisi tumefanya kazi ya kujitolea baadaye tumeona malipo yake ni nini, tumepata kuwa washindi katika Wezo Awards Temeke Sekondari. Ushindi huo una maana kweli? Yeah, ushindi huo una maana kwa kubwa sana sababu mpaka sasa hivi tunaona kama tunathaminika Temeke. Kwa hiyo uwezi kuchuja Temeke utasema washindi wa pili wa Wezo Awards. Yeah. Okay, ule ushindi umeleta nini pale shuleni yani niambie. Ushindi kwa yani imemotivate wanafunzi wengine wajihusishe katika masuala kama haya project. Unaona? Kwa hiyo yani kama tutamotivate wengine wajihusishe katika masuala ya project na wengine ambao wameshiriki katika kwa sababu tumepewa deviate wa member ambao wameshiriki. Kwa hata yule mtu ana cheti chake yani kamilizia platform nyingine nimepata cheti nishika katika Wezo Awards. Asante kwa Rahel. Wewe kwa mimi kama mimi Wezo Awards imenisaidia sana kwa sababu mimi kama nilikuwa siamini kwanza kwenye kujitolea, nilikuwa najua kwa kujitolea napoteza muda wangu napoteza pia masomo yangu, ila baada ya niliu ya kupata tuzo nimeweza kuamini kuwa kujitolea ndio kila kitu kwa sababu nimeweza kutatua baadhi ya changamoto zilizotukumba pale shuleni kwa sababu kama je nisingejitolea je ukuta ungejengwa na tusingeleta hilo wazo la kitu kufanyika nini kingetokea tungepata wapi hiyo tuzo. Pia mimi kwa mimi kama mimi nimeweza kujifunza mambo ujasiriamali, nikuwa siamini kuwa naweza hata nikamwagilia mboga au upandaji hivyo wa mazao, nikuwa siamini hivyo kwa sababu nikuwa sijazoea mambo kama hayo, ila baada ya kukutana na watu tukabadilishana mawazo tukasema kuwa kitu hichi tukifanya kinaweza kufanya kitu fulani na tukabadilika. Tukua pia hatuwezi kuamini kuwa tunaweza tukawashindi. Kwa sababu watu wengi walishiriki. Mko watatu lakini sio washindi. Ni washindi hivyo. Maana watu wengi walishiriki tukasema, hivi na sisi tunaweza tukashinda kweli? Hapana. Na kama hatutashinda itakuwaje? Kwa hiyo tumepoteza nguvu zetu za bure. Ila watu walivyokuwa wanasema hivyo nikawasema sio hivyo. Tumepoteza nguvu zetu za bure ila tumeweza kudevelop. Tumedevelop kwa mambo mengi sana. Kwa hiyo Uwezo Awards imenifanya niweze kujua kwa kuna jasiriamali yupo na kujitolea ndio kila kitu. Fanya kitu usisubiri labda utapata malipo. Malipo yapo baadaye. Unaweza ukapata fursa. Nilikuwa sijui hapa kama kuna coordinator pale, nilikuwa simjui mfaume. Sasa hivi tunajenga relationship. Maybe anaweza kaa na kazi yake tunajuana. Unajua maisha, kwenye maisha kuna kushindwa. Tunajuana sasa nasema huyu. Wewe unataka kuwa mtu gani baadaye? Mimi kama mimi napenda sana mambo ya modo. So naenda nitakuwa modo baadaye. Yeah. Ili uwe modo unahitaji nini? Cha kwanza ninachohitaji kujua sana. Kwanza nahitaji kwanza kusoma. Unasoma nini? Kwenye modo unasoma nini? Kwa modo atakuwa ninge arts pia ni mambo ya fashion. Mambo ya design. Kwa nini umeamua kupenda hivyo vitu? Kwa sababu mimi just nikijiangalia kama nilivyo. Sipendi kufosi fani. Yaani sipendi kufosi niwe kitu ambacho siwezi kuwa. Ila umodo niko napenda tangu niko mdogo. Yaani umodo ni nini yani? Hebu nisaidie. Umodo ni ile hali ya mtu kuenda kuonyesha kitu, labda nguo, kutangaza biashara ya mtu au unaweza kuwa biashara yako mwenyewe ila unatangaza kwa kuonyesha nguo, vyombo, furniture na vitu vingine. Kwa hiyo nataka tu tunakuona kwenye mabango makubwa barabarani. Yeah, hivyo ndivyo nataka. Nani role model wako? Role model wangu ni my mom and also my sister. Na wewe uko model? Mama, dada yangu ndio model, Chian Dimak. Yeah, yeye ni model. Kwa hiyo ni nani? Yeye ni model, Chian Dimak kwa Miss Tanzania mwaka 2014. Wow. Kwa unataka kuwa Miss Tanzania vile vile? Yeah. Ifredish. Aya, mambo mazuri kwa kweli. Morning Trumpet, asante. Hawa ni wanafunzi shule ya sekondari Wallace, anaitwa Rahel Musa, lakini pia tuna Mfalume Salehe kutoka shule ya sekondari ya Temeke. Hawa ni washindi wa tuzo za Uwezo Awards, tuzo ambazo zimetoa fursa kwa wanafunzi kuja na mawazo bunifu tofauti na utaratibu wa kawaida wa masomo. Na tuzo hizo zimetolewa na taasisi inaitwa Great Hope Foundation. Lakini pia wamekuwa na mratibu wao Isa Musa, sio? Yeah. Nitarejea baadaye baada ya mapumziko mafupi. Hii Morning Trumpet.
Naam, ni kushukuru sana mtazamaji kwa kuendelea kubaki nasi na Morning Trumpet inaendelea, na katika ukurasa wetu wa Facebook tumejaribu kukushirikisha pia ile utoe maoni yako tunapozungumzia kazi za ubunifu nje ya mitaala ya elimu, nje ya masomo ya kawaida, zinawezaje kufanya mwanafunzi kuongeza uwezo wa kitaaluma. Ni swali ambalo tumeliuliza katika ukurasa wetu wa Facebook Morning Trumpet, na tayari kuna maoni kadhaa, lakini kabla sijaenda katika maoni, swali hili niwaulize wazungumzaji wangu, lakini nitambue uwepo sasa wa country coordinator au mratibu wa kitaifa wa uwezo wa watu ambaye ameungana nasi hapa. Huyu ni Noele Mahuvi. Karibu sana Noele. Asante. Uko sawa? Niko vizuri. Hongera kwa ubuni. Tunapoongea wanafunzi, maana sisi tunahamasisha tu, afu wao wanafanya, wanatumia akili zao, nguvu. Sisi tunahamasisha kwa sababu huu ni mwaka wa pili. Niulize swali, ina maana gani kwako tangu mchakato huu umeanzisha? Pengine mimi niseme kwamba mimi ni mmoja wa wadau ambao nimeamini kwamba nimekuwa nikiona kwa muda mrefu kwamba hatujaweza kuwasaidia wanafunzi wetu au watoto wetu kuonyesha uwezo wao kwa full capacity. Tumewapeleka shule, tunaamini wanapaswa kusoma, lakini hatujawapa uwanja mpana wa wao kutuonyesha sisi ni vitu gani wanavyo vingine. Hicho unachokisema kama vile kinafanana na maoni ya Han Nyalike Liwate Ufadhili. Anasema yeye kwa sasa kazi za ubunifu mashuleni hazipo. Kubwa linalohimizwa siku hizi ni kumaliza syllabus. Ndicho unachotaka kumaanisha? Anasema hivyo wanafunzi wengi wa sasa wamejikita kwenye maandishi kuliko kwenye kazi za ubunifu. Sasa siasa, anaongeza vitu vingine, siasa uchwara nazo zimeingia kwenye elimu. Walimu hata uwe na ubunifu kwenye lengo la kuendeleza ubunifu wa kizazi kijacho, wahusika kupitia mkuu wa shule watakuuliza umemaliza syllabus ama kwa ubunifu mashuleni umezikwa kisa siasa zisizo na tija. Hayo ni maoni yaliyo. Ndicho kama vile unataka kusema? Tuna hiyo changamoto ambayo hatuwezi kuikwepa wala hatuwezi kuifumbia macho, kwa sababu tumejikita sana kwenye kuhakikisha kwamba syllabus inamalizika, ambacho si kitu kibaya. Na pengine watu wasituelewe kwamba labda tumeingiza mradi shuleni kuwafanya watu wanafunzi wasifanye masomo. Hapana, sio lengo kabisa. Ni wanafunzi wasome kwa bidii, lakini tutambue kwamba uwezo wa mtoto aliyokuwa nao ni zaidi ya ile syllabus. Tumetengeneza mazingira huyu mtoto anapokuwa shuleni kufanya haya mambo mengine. Kwa mfano, nitakupa mfano mmoja mdogo tu. Kwenye uwezo wa award tulikuwa tuna role model. Huwa tunampa tuzo mtu mmoja, tunamwita kwamba ni kiongozi wa mfano. Kwamba yeye pengine ni mfano halisia wale ambao tunapigia makelele. Tulimpa hiyo tuzo, tulimpa Anthony Luvanda. Na akaja pale akatoa testimony yake, akasema kwamba yeye alikuwa anapenda kufanya mambo ya uchekeshaji na kuandaa events akiwa shuleni, na wakaanza kumchagua tu kuwa MC. Akawa anafurahia kuwa MC, akawa anafurahia kufanya kazi za MC. Alipomaliza chuo watu wakawa wanamuita kuwa MC analipwa. Na anasema kazi yake moja ya kuwa MC alikuwa analipwa kazi moja sawa sawa na mshahara wa siku 30. Lakini kwa sasa hivi analipwa I think kama milioni 2 hivi. Ukipiga mahesabu kwa mfano, akiwa na sherehe 3 kwa wiki ni milioni 6. Akiwa fanya hivyo kwa mwezi mzima ni 24 million. Ukipiga kwa mwaka mzima hiyo ni milioni 300. Hii ni ajira ambayo mtu anaipata kwa kuendeleza tu kipaji kimoja. Kwa hivyo hili ndilo linasumbua. Kila nikisikiliza wazo zuri, lakini mashaka yanayoingia ni kwamba unaweza ukajikuta umepandikiza spirit au mawazo au fikra au hisia za kijasiria mali kuliko elimu. Hapana, kwa mfano MC Luvanda amesoma, ana degree ya political science. Nazungumzia hawa. Sasa kwa hawa tunataka waone kwamba ni vizuri ukasoma kwa bidii, usiache elimu, kwa sababu elimu itakuwa plus kwenye kile kipaji. Kinachomfanya yule kipaji kitakuwa plus kwenye elimu. Yes, kwa mfano mimi naamini sana elimu nzuri ni ile ambayo inapaswa kuangukia kwenye kipaji. Lakini hata kama una elimu ya kitu kingine na kipaji ni kitu kingine, unaweza ukaviweta karibu. Kwa mfano sio alitupa yule MC, alitupa mfano akasema kwamba mimi imenisaidia kuendesha sherehe zangu kwa namna ambavyo ma MC wengine hawafanyi. Nini imenisaidia kuwa professional MC? Watu waseme kwamba nataka yule MC afanye shughuli yangu, ni kwa sababu ya elimu ilinisaidia kujua nini mahitaji ya watu wanaoni chukua mimi kama MC. Na hili ndio ambalo tunalizungumzia kwamba tunawapa watoto wetu elimu, ndio zinafaulu shule, anapata A, anapata B, ni vizuri, that's very good, it's excellent, lakini ule uwezo mwingine ambao mtoto anao ambao darasani hauonekani, tunauendeleza vipi? Endapo tu ukienda kwenye soko la ajira huu uwezo unalipa.
Ukiwa mwongeaji leo kwa mtangazaji wa redio, unaweza yani kuna fursa nyingi, lakini je, huyu mtoto akiwa shuleni tunampa fursa hata ya kwanza tu kutambua kwamba huu uwezo ni wa thamani. Cha kwanza kabisa atambue. Cha pili afanye jitihada za makusudi kuendeleza. Akienda huko nje kama amesomea uhasibu, ajira imekuwa ni changamoto, atakuwa MC. Anatumia uwezo ule. Anatumia uwezo ule ambao aliutambua. Ambao aliutambua. Haya, hebu tuende katika ukurasa wetu wa Facebook Morning Trumpet kuangalia watazamaji wetu wanasema nini kuhusu hili la uwezo, namna kuonesha uwezo kwa mwanafunzi nje ya utaratibu wa kawaida wa masomo na namna unavyoweza kumsaidia katika maisha yake ya kila siku. Haya, Saidi Haridi Kachuru wa Bungu Korogwe Tanga anasema binafsi bado sijaona umuhimu wa kazi za nje kitaaluma. Kwa upande wangu, kazi za nje huwajenga wanafunzi namna ya kukabiliana na maisha pindi wamalizapo elimu yao, lakini kazi hizi haziwasaidii lolote juu ya taaluma yao. Hiyo ndio hoja ambayo nilikuwa najaribu kumdadisi Noele hapa. Zumbe Shemkai wa wapi jesema au Mwinye Ahmed Shemkai wa Usambara Shop Dar es Salaam anasema ya mitaala yetu ya elimu bado si rafiki sana kwa wahitimu wa elimu wanaoipata, kwani wahitimu wengi hawana ubunifu. Ndio maana kila kitu tunatengenezewa na wataalamu kutoka nje. Nadhani serikali yetu ijipange kukabiliana au kubadilisha mifumo yote mibovu ili kuwapa wataalamu ubora zaidi, ili kuwapata wataalamu bora zaidi na kulijenga taifa letu wenyewe. Honga Zedon, mwanaharakati wa from Makonde Plateau, Mkoma wani na wala huko, unasema kazi za nje au za ubunifu kwa wanafunzi nje ya mtaala humsaidia ukuaji wa afya ya akili, maarifa, ujuzi, pamoja na kumuongezea kipawa cha kielimu na kuweza kufanya vema zaidi. Sante Honga Zedon. Alafu Isa Sambo Mpendamani ya Dodoma area D, ndio zinasaidia sana hususan ni stadi za kazi, licha ya kwamba somo hilo la stadi za kazi lilishaondolewa kwenye mtaala ya elimu au ya shule za msingi, kwani zingewafanya wahitimu wanaoshindwa kuendelea na masomo ya juu kuweza kujiajiri na kuajiri wengine. Swali ni je, hawabunifu wanapobainika wamewekewa utaratibu wa kutambuliwa na kuendelezwa? Ndilo swali ambalo anauliza Isaya Sambo Mpendamani wa Dodoma Redi. Haya, tunamalizia. Na Rahel, umasikia watu wanatoa maoni? Unawaelewa? Unawaelewaje? Nalani wengi kati yao walotoa maoni inaonekana kuwa wapo pamoja nasi, wanatusupport pia. Wanapenda kujua je, tunaendaje, tunafanyaje vizuri au vibaya katika masomo yetu. Na wamependa, inaonekana pia wamependa. Wewe binafsi unaweza ukaunganisha hayo mambo ya nje na ubunifu na modeling na bado ukaendelea kusoma? Naweza. Naweza kuunganisha kwa sababu najua nini hasa napaswa kufanya. Najua kwa sawa naweza nikaunganisha modeling, naweza miladi mingine. Also natuko niwe na elimu. Ili vyote vitimie lazima niwe na elimu. Niwe na elimu. Yeah. Aha. Hai. Mfaume. Haya mambo unaweza kuyatumiaje ili ya kusaidia? Kuna mtu mmoja amesema haziwasaidi lolote juu ya taaluma yao. Nimeogopa kidogo. Sijaogopa. Mimi ndo nimeogopa. Wewe unasemaje hilo? Mimi naona katika maisha, yani kuna watu tofauti. Kuna watu ambao wanakuwa positive mind na wengine negative mind. Positive mind na negative mind. Afu, kwa huyu hapa ni negative mind. Negative mind. Afu katika maisha kuna watu wengine wawili tena ambao kuna observer na participants. Aha. Yeah. Kuna wengine tu wataangalia fulani kafanya vipi, wanaisha kutazama. Ila wajui kama wao watakuwa na negative mind, wajua kafanya hiki hatufanikiwa. Unaona? Ila wale participant kabisa wakafanya tuone atafikaje. Tuone kafikaje. Ila participant kabisa alofanya, yani anajua anako kwenda. Yeye anajua anapokwenda atafanikiwa. Mimi naweza kusema hata kuna wanafunzi, baadhi ya wanafunzi shuleni kama tumepelekea ideas za wazo wa mtu anasoma PCM, physics, chemistry na mathematics. Mimi nasoma physics afu niingize tena huko na mtu ana
hafani. Kaji. Asante, asante Faume. Noele, tumalizie, maneno ya mwisho, ushauri, na mipango mlionayo. I would say kwa mwaka huu, tumeanza kuona yale ambao tulikuwa tunatarajia tutayaona baada ya kufanya mradi kwa muda mrefu. Kwa mfano kwenye mradi ambao tunaofanya kuna matokeo. Kwa mfano kupaka rangi shule, kujenga ukuta ni matokeo. Alafu kuna athari za muda mfupi kwamba wale ukiwa na uzio shule inakuwa kwenye mazingira salama. Ukipaka rangi majengo yanapendeza, yanakuwa na muonekano mzuri. Alafu kuna athari za muda mrefu. Kwa mfano wireless, wanafunzi walivyoanza kutengeneza sabuni na kuuza kwa ajili ya mradi, wamegundua kwamba ule mradi unaweza wakauendeleza wakaufanya tabada kutoka shule. Kwa wameamua kwamba watafanya ile kuwa ni biashara yao. Kwa sababu wanasema naweza nikafaulu form 4, naweza nisifaulu, lakini hata kama nitafaulu, miezi sita ambayo nitakaa nyumbani nitafanya huu mradi. Kwa tumeweza kuona kwamba yani wanafunzi sio tu wameanza kujitambua, ila wameanza kuchukua hatua kwenye ule utambuzi na kuanza kufanyia kazi. Na hiyo tunasema ni very positive kwetu sisi. Kwa mfano pia kuna shule kama ya Kibada, ilikuwa kwenye top 12. Wao wanafunzi walilima mboga mboga, wakasaidia kutoa maji kwenye kisima wakayaingiza kwenye choo, kwa sababu chonikuwa kuna maji bila wanafunzi kwa mikono. Kwao walivyomaliza mradi wakasema, ah, tumefanya uza mboga, tumelima, tumepata hizo, tumefanya hivi, tutaendelea kulima, tutapata hela nyingine, tutafanya kitu kingine. Na hiyo wameifanya kwa uamuzi wao wenyewe. Kwao tumeanza kupata tuseme yani athari za muda mrefu ambazo tulitarajia kuziona kwenye mradi, kwamba mtu akishajitambua, binadamu huwa ana kawaida ya kujiongeza. Ukimsaidia hatua moja, yeye anafanya hatua nyingine akiwa ni binadamu ambaye ana yuko vizuri. Kwao tumeanza kuona wanafunzi wanajiongeza kwamba pale ambapo sisi tumeishia, wao wamechukua hatua zaidi. Kwa sababu tunaangalia namna kuweza kuwasaidia. Nikushukuru sana Noele Mahuvi kwa kushiriki nasi, na tulikuwa naye pia Isa Musa ambaye alikuwa ni mratibu, lakini pia asante Mfaume Salehe, hongereni kwa ushindi. Na Rahel Musa, asanteni sana kwa ushiriki wenu na hongereni kwa ushindi. Asante mtazamaji, tumefikia mwisho Morning Trumpet kwa maana ya mada ya siku. Sehemu ya mwisho itakuwa ni live entertainment, atarejea hapa baadaye Betty Omara, lakini tutakuacha na makala fupi kuhusiana na umuhimu wa madini joto mwilini, makala ambayo inaandaliwa na mwandishi wetu.